Siku ya kufa kwangu, mimi sifahamu. Hivyo yabidi sasa, ni atengeneze maisha. Ni wimbo ambao wengi waliufahamu sana mwishoni mwa miaka ya 90. Kibao kilichopigwa na kundi lililojumuisha kaka kutoka nchi jirani ya Tanzania. Lakini wengi wasijue hasa walikuwa ni kina nani. Miongoni mwao akiwa Abedi Ngoso, ambaye sasa anatambulika kama mwimbaji na mtayarishaji mashuhuri wa muziki wa injili. Kwa yote ninayopitia, ni wewe uyaweza ye. Nimeanza muziki wakati nilikuwa shule. Lakini unajua ukiwa shule si ile tu unajipiga piga majembe na vitu vidogo vidogo, lakini kwa ujumla ni kwamba kanisa inasaidia watu sana. Aliye na sikio nasikie neno hili. Ukipima utaumia. Yeye ndiye mkuu kuliko kila kitu. Ari ambayo ilimfanya kusafiri hadi Marekani ambako alisomea taaluma ya muziki. Na aliporejea akaamua kujitosa kikamilifu kwenye fani hiyo. Na hamu yake ya kuhudumu haijakomea kwenye uimbaji tu. Sana sana yangu ni ministry. I don't like to entertain. Yani spendi kufurahisha. Mimi napenda ku minister. Na ameweza kuwashirikisha wasanii kadha wa kadha humu nchini kwenye nyimbo zake, miongoni mwao akiwa Sara K. Nashukuru Mungu kwa sababu amenipatia neema ya kuwa producer, same time kuwa mwanamuziki wa kuimba. So nina ile, na pia kukaa kwa muziki kwa muda unakuwa na experience ya kujua unazokadiri na hili ama lile faster. Mambo makubwa. Uzoefu huo katika masuala ya muziki na umemwezesha kukabiliana kikamilifu na changamoto ambazo zinaibuka kwenye sekta hiyo. Unikumbuke. Na baada ya kuwa katika fani hiyo kwa muda mrefu, Abedi anashukuru kwa mabadiliko ambayo ameshuhudiwa katika nyanja ya muziki. Japo anavilaumu vyombo vya habari kwa kutowajibika ipasavyo. Nikisema kwamba at least nikileta muziki wangu kwa media, mniconsider kama upcoming artist. Ndio at least the end of the day tupate mtu mwenye amejulikana. Na ombi lake ni kwamba vyombo vya habari vitawaunga mkono zaidi wasanii wa humu nchini. Yesu ndiye msaada wangu wa karibu kwa yote ninayopitia, maana mimi siwezi haya yote, ni wewe uyawezaye. Abedi Ngoso hapa, unatazama Miondoko, usipime mambo makubwa. Janet Chapia, makala ya Miondoko.